Na muda. Nimesikia wenzangu wakisema wanaunga BBI wa mama ati kwa sababu wanaona ita balance mambo. Watapata nafasi. Wengine wako na sababu zao. Lakini jambo kubwa inafaa kila mwananchi Kenya ajue. Devolution was intended to empower counties na wananchi wa chini. Kwa hivyo ile vile tulikuwa tunalia tukisema tunataka pesa mashinani, tunataka pesa nyingi ikuje mashinani, is back in Nairobi. BBI inatupatia majibu from 15% to 35% ya revenue ikuje kwa counties. That means sisi kama Bungoma, from the 15% tulikuwa tunapata about 10 billion, 8 to 10 billion. Kama inaenda 35%, tutapata zaidi ya bilioni 30 kwa mwaka moja. Ni nani anaweza kataa hayo? Hakuna mtu anaweza kataa hiyo kwa sababu we want money ikuje mashinani. Even furthermore, kwa wards, pesa inaingia mpaka kwa ward yenyewe mahali iko mwananchi. Wajadiliane waseme wanataka kufanya hiki na kile. Kwa hivyo ninaomba tu vile tunakubali tukisema BBI ni mzuri, pia tusome na tueleze vitabu ikuje watu wasome, na alafu tuende mbele ku analyze, tueleze watu uzuri zaidi iliyoko ndani ya BBI. Kwa sababu lazima amani ikuwe kwa nchi yetu. Lazima watu wote waishi kama wa Kenya, kama watu moja, wanatambua serikali ikiwa yao. Ndio sababu tunaunga mkono mambo ya BBI. Na nitauliza wenzangu pia tuangalie hiyo kwa uzuri.